kwa mujibu wa jambo moja tu kubwa ambalo ndio habari ya mji wa Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Pwani, ya kwamba kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Ukweli ni kwamba huo ndio official opening time, ndio muda wa kufungua, lakini saa 2 kamili mambo yataanza, na kuanzia saa 12 milango yote itakuwa wazi hapa katika uwanja wa Uhuru. Na mimi nayeongea na wewe ni Timothy Mwita, mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji, kwa niaba ya kamati yangu yote nzima ambayo tayari wako hapa, na kwa niaba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, pamoja na baba yetu askofu mkuu, pamoja na maaskofu wote wa ukanda huu ambao ninawatazama mbele yangu na wengine wako pembeni yangu, wamekuja maalum kwa ajili ya kuweka wakfu uwanja na jukwaa hili kubwa na watumishi wa Mungu mahali hapa. Ninakualika tena kama ambavyo tumekuwa tukikualika wakati mwingine, wakati wa ule mlipuko wa ibada umewadia. Na pembeni yangu hapa ninao watumishi wa Bwana. Nikianzia kushoto ninaye Tonic Mwakatobe, mzee wa saxophone, unaiona hapa, na mimi nimemwakilisha nayo hapa. Ninaye mtumishi wa Bwana Elia Andendekisye Usekege Wantondo. Yeye ni mratibu wa timu yetu ya Praise and Worship ya TAG Taifa. Lakini pembeni yangu ninaye mtumishi wa Bwana Boaz Duncan Mwaitalako all the way kutoka jiji la Mwanza, jiji la Miamba. Ninaye mtumishi wa Bwana Sam Putaputa, anawakilisha. Huyu ni mwakilishi na msimamizi wa timu ya Praise and Worship kutoka Forest ya Kwanza Mbeya, wako tayari ndani ya nyumba. Lakini pembeni kabisa tunaye mtumishi wa Bwana Daktari mzee wa Kipara. Huyu ni mwalimu na mkurugenzi wa Kinondoni Revival Choir, mwanakwaya wa milele na mwalimu wa miaka mingi. Nikukaribishe, angalau hawa ni wachache kati ya wengi ambao wanaendelea kuingia, wanaweza wakakusalimia kidogo angalau kwa maneno machache. Nianze na mtumishi wa Bwana na kukaribisha kidogo. Bwana asifiwe sana. Kipekee nipende kuwakaribisha kwenye ibada yetu kubwa siku ya kesho. Mambo yote yamekamilika, maandalizi kwa ajili ya hiyo ibada yamekamilika. Kwa hiyo jiandae kuja kupokea kutoka kwa Bwana. Ni mlipuko wa ibada. Amen. Hallelujah. Jambo moja tu ambalo sitamani ujutie ni wewe kukosa ibada hii. Yaani kati ya vitu ambavyo hupaswi kufanya makosa ni wewe kulala nyumbani. Panga na chagua kupanga kuja katika viwanja hivi vya Uhuru, utawekwa huru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikose. Natamani kwambie mtu wa Dar es Salaam, tarajia kukutana na Mungu siku ya kesho. Tunasema mlipuko wa ibada, maana yake kutoka hapa ibada nyingi zitafanyika sana. Amen. Kuna mlipuko mkubwa sana. Mlipuko ukitendeka sehemu fulani, likifanyika mlipuko lazima lisababishe matokeo makubwa. Matokeo malipuko mengi na mengi sana, kwa mambo mengi kuanguka, kwa magorofa yanaanguka kwenye milipuko manini. Sasa mambo ya kiroho, tunaingia kiroho. Kuna vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho vitaangushwa na vitu vingi vitapandwa katika ulimwengu. Mungu akubariki sana. Tufike bila kukosa, tutaimba nyimbo nyingi sana. Tunamwimbia Bwana Yesu atafurahi na atalipua. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Kipekee na sisi tumeshatoka Mbeya, tuko Dar es Salaam tayari kwa ajili ya ibada hii kwa kweli. Usipate kukosa. Mungu akubariki sana. Amen. Asante sana. Hallelujah. Amen. Kwa niaba ya The Kinondoni Revival Choir, naomba nikualike tarehe 22, iweke kwenye kalenda yako ya kwamba kama hujapata mahali pengine pazuri pa kuabudu, tarehe 22 ambao ni kesho itakuwa ni siku njema ya kuabudu, na sisi kama waimbaji ngome zitaangushwa mahali hapa. Hallelujah. Kwa kesho tutamwambia shetani no parking. Asikanyage katika maisha yetu, kwenye ndoa zetu. Wawezaje kukosa? Oh please. Amen. Kama wewe ni daktari kama mimi, njoo tumwabudu Bwana. Yes. Wewe ni engineer, wewe ni mtu aina yote, wewe ni mbunge, njoo tumwabudu Bwana siku ya kesho, na itakuwa ni tofauti. Mungu awabariki. Amen. Nimalize kwa kuelekeza mambo machache tu. Magari yote ya wanaokuja kwenye mlipuko wa ibada yanapakiwa, yanaegeshwa ndani
ya uwanja. Kwa hiyo sikiliza maelekezo vizuri, usije ukapata changamoto. Kesho patakuwa na shughuli mbili kubwa kwenye eneo hili. Yanga wana siku yao uwanja wa Mkapa, itaendelea shughuli yao na haitatuathiri kwa lolote. Na sisi tuna shughuli yetu kwenye uwanja wa taifa wa Uhuru, mahali ambako uhuru wa nchi hii ulitangazwa. Kwa hiyo wewe unayekuja kwenye mlipuko wa ibada, barabara hiyo inayokwenda mataa hayo yanayo connect barabara ya kwenda Kurasini itakuwa imefungwa, itakuwa na nafasi ya kupita. Na hii barabara inayopita mbele ya uwanja wa Uhuru na mbele ya uwanja wa Mkapa itakuwa imefungwa. Lakini patakuwa na bango letu na waelekezaji wenye reflector, wenye vitu vinavyowaka vya njano, watakuelekeza mahali pa kuingia. Utaingiza gari lako, nikutie moyo ufanye haraka kuingiza gari nafasi kabla hasijajaa. Wachungaji, kumbuka kuja na kitambulisho chako, kitakusaidia mambo mawili: mahali pa kuegesha gari lako na mahali maalumu pa kukaa. Kama nilivyotangulia kusema, saa 2 kamili sisi mlipuko utaanza hapa ndani. Nikukaribishe sisi kama idara ya muziki na uimbaji katika tukio hili kubwa la Music Mega Festival. Tunakualika kwenye mlipuko wa ibada. Mungu akubariki, karibu sana, tuonane. Hii ni kwa ajili ya watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, watu wa makabila yote, watu wa kutoka Kinondoni, kutoka Temeke, kutoka Ilala, Mbezi Beach, kutoka Masaki, kutoka Ubungo, Morogoro, kutoka na asante kwa kunikumbusha. Tuna watu wameshaingia kutoka Singida, kuna watu wako njiani kutoka wameingia kutoka Mbeya tayari, kutoka Arusha, tuna watu kutoka Zanzibar kwao wameshaingia tayari, kutoka Kilimanjaro. Tunakualika, ni habari ya mlipuko wa ibada. Matarajio kweli ni kwamba ni mlipuko, na huu mlipuko tafsiri yake, Bwana anataka kuinua moyo wa ibada kwa Watanzania. Mungu anachokihitaji kukifanya ni kwamba Watanzania wamwabudu yeye na yeye peke yake. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi, ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Na sisi tumechagua kama Tanzania kumwambia Bwana, wewe ndiye Mungu wa Tanzania. Kwa hiyo tumesimama hapa kuiambia Tanzania, hello Tanzania, let's worship. Amen. Hiyo ndio imetuweka hapa. Hello Tanzania, let's worship. Come on, once again. Hello Tanzania, let's worship. Kwa hiyo tumekutana hapa kumwabudu Bwana. Moyo wa ibada unaumbika na maisha ya watu yanabadilishwa. Wenyeji wa ibada hii ni timu ya Praise and Worship ya taifa ya Tanzania Assemblies of God. Hawa ndio wataifungua tangu mwanzo, lakini tutamtarajia baba yetu Askofu Mkuu kama mlezi wa idara hii na mlezi wa huduma hii na mlezi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na kiongozi, lakini pia mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekoste katika nchi hii atakuwepo pamoja na sisi, pamoja na maaskofu wengi ambao kama nilivyotangulia kusema na waona wanaendelea kuingia kwa ajili ya kuhakikisha yale ambayo Bwana anataka yafanyike mahali hapa yanatokea kwa utukufu wa jina lake. Amen. Asante sana waandishi wa habari, tunaamini kupitia ninyi habari zinakwenda kuingi zaidi kabisa. Tunajisikia vizuri kwa ajili yenu. Tuwape tena mwaliko kwa mara nyingine. Hello Tanzania, let's worship. Amen. Mimi naitwa mchungaji na askofu Swegi Samuel Maksiara. Ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja pale Kibaha maili 1, lakini pia ni askofu wa jimbo la Pwani Magharibi. Ninayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya tukio la aina yake, tukio la baraka, tukio la ibada maalumu kwa ajili ya jiji letu la Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla ya Tanzania, kwa sababu jambo kama hili ndio jambo la kwanza na hasa kwa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo kama askofu wa jimbo la Pwani Magharibi, ninawaalika wananchi wote na hasa washirika wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God kutoka jimbo lote la Pwani Magharibi, lakini na majimbo yote ya Dar es Salaam. Karibuni sana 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 sana. Unaweza ukaona mimi nimetoka Kibaha mpaka kuja mahali hapa kwa ajili ya hilo tu. Utaona umuhimu wake ya kwamba jambo hili ni jambo la aina yake, jambo la kumuinua Bwana, jambo la kumtukuza Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Jambo kama hili ni uponyaji hata kwa taifa. Unajua, katika swala la kumwabudu Mungu si maombi tu. Mungu aliamuru wana wa Israeli wakati wanaizunguka Yeriko, akasema mtazunguka mara 6, lakini mara ya 7 mtaimba, mtapiga vigeregere. Lakini pia tunakumbuka hata kwenye Biblia habari za Yoshafati, alisema panga waimbaji wazuri wakati anapigana na mataifa 5. Wale watu wakajipanga, wakaimba, wakamtukuza Mungu.
walipomtukuza Mungu akawapigania vita. Tunaamini ya kwamba kupitia ibada hii nzuri kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya. Katika ibada hii watu wataponywa, katika ibada hii watu watafunguliwa, katika ibada hii watu wataokoka. Mungu ataonekana na kudhihirisha ukuu wake. Kwa hiyo nikukaribishe mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Pwani na vitongoji vyake vyote. Karibuni sana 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 kwenye mega festival hii ya aina yake. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana utakapofanya uamuzi wa maana katika maisha yako, kuwa mtu wa kwanza kuzindua ibada hii maalum siku ya kesho. Ubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni akufunike na utukufu wake. Amen. Naitwa Mchungaji Victor Tawete, ni askofu wa jimbo la Mashariki Kusini. Ile siku ya mlipuko wa ibada tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu ni kesho. Imefika ile siku tuliokuwa tunaisubiri kwa hamu. Tuko hapa kwenye viwanja vya tukio, uwanja wa Uhuru. Maandalizi yanaendelea, jukwaa liko tayari, waimbaji wanafanya mazoezi. Yote haya ni kwa ajili ya siku ya kesho. Na wakaribisha waangalizi, wachungaji wote, washirika wote wa jimbo la Mashariki Kusini, mje na marafiki zenu na majirani zenu, wakaribisheni kwenye mlipuko wa ibada. Jambo zuri ni hili, hakuna kiingilio, ni bure. Utakuta mageti yako wazi na kusubiri wewe tu. Karibu kesho kwenye mlipuko wa ibada, usipange kukosa. Karibu, tunakukaribisha sana sana. Tuko hapa kukuhamasisha kwamba hilo jambo limekamilika, liko tayari, linakusubiri wewe tu siku ya kesho. Mungu awabariki. Tuonane kesho kwenye uwanja wa Uhuru kwenye mlipuko wa ibada